sasa confirm kama mwenye yako karibu yako ni mtu. Kakamega, are you ready? Are you ready for Smart Joker Homecoming? Basi tupatane hii Ijumaa tarehe 7 Disemba kuanzia saa 12 za jioni pale Kakamega Hill School. Tutoe stress na kicheko. Kiingilio ni 1000 VVIP, 500 VIP, 300 regular. Tickets zinapatikana Mama Watoto Supermarket. Watakao chekesha ni mchunga jina mtumishi, Dogo Pepe na Dr. Kitenge kutoka Tanzania, ZD, bila kumsahau Smart Joker mwenyewe. Hii itakuwa kubwa sana.